By sahi guys, najua mumeona hiyo story ya Florence Wajiko venye ameweza kufanyiwa na mcha Mungu, venye ameweza kufanyiwa na wale watu mnaita your role models. Brother fulani anaimbanga sana kwa kanisa, aki I admire him so much, I want my son to be like him. Huyo jamaa anashikanga keyboard, akishika mic anatubiria, tunaanguka, tunapeperuka. Wale wa kusema touch no anointing, sijui whatever, muko wapi? Where are you guys? Sijaona anyone ana comment kwa hii story. Nimekuwa tu silent since huyu madam afanywe kikiunyama, amefanywa na huyu mwanaume. Sijasikia mkiongea. Every time tukiongelelea hawa watu wanajifanya mapasta, kumbe tu ni watu tu na maushirati zao wamecheza kwa makanisa. You guys will be coming here to attack us. Ati touch no anointing one, sijui Biblia inasema sijui. Let me tell you guys. Musifanye, hakuna siku wokovu. Biblia ilisema ati just because unatafuta wokovu unafaa kukua kama mjinga. Hakuna siku Biblia ilisema hivyo. Ikifika mahali ni mwanaume anakukatakata kisu moja 18. Trust you me. Huyu mwanaume unyama wake uliona since day one. You guys started dating. But you ignored. Why? Because unatafuta God-fearing man. Akilaba kakwambia God-fearing man ni unyoko kwa kanisa. Let me tell you guys. Ile rate yenye wanawake wanauliwa hii Kenya. Na ile rate yenye wanawake wanapitishwa mateso na wanaume kwa hii Kenya. It's alarming. Like, sijui inafika aje hapo. But let me tell you, watu wameongea sana historia Wajiko. But mimi guys, nafikiria nini nitasema hivi na bado tuko na hii challenge ingine ya mapangare inaendelea. Nafikiria nitasema nini hivi hadi nashindwa. You are dating with someone. Anakushautia, you ignore. Sisi wanawake because of love, tunakuanga sometimes we refuse to see red flags. Mi kama kwa maisha yangu kuna kitu siwezi ignore ni any red flag. Mi nionyeshe any other red flag, but not a red flag that has nothing to do with myself. Like you want to hurt me. Hiyo sita ignore. Ikifika ni kwetu wanawake mapenzi inatufanyanga hata tu ignore a lot of things. But ikifika ni mwanaume alifika to extent of kuchukua kisu, first of all ni mwanaume anajua kabisa aka kamujinga hata nikikapiga ni kangu. Unaona? Na huyo ni mwanaume guys, wewe kama mwanamke ulifumilia huyo mwanaume siku ya kwanza alikushautia, you ignored. Aka act rude towards you, ukaignore. Si ni mapenzi, ukaignore. Huyo mwanaume akainuka akakupiga slap siku ya kwanza, you ignored. Uka forgive. Sini Biblia inasema forgive and forget. Uka forgive na uka forget. Siku ya pili akakupiga kavita kadogo, ukatoroka ukaenda ukalala kwenu ama kwa jirani ama kwa hoteli. Uka forgive and forget. Ukarudi tu pale pale. Ukaenda ukashikwa sijui design gani, ukavumilia tena ukaignore tena. Ukangoja hadi kafika mahali pa mtu anachukua kisu anakudunga 1, 2, 3, 18 times. Mtu anakudunga like anataka kukua. Let me tell you, ni Mungu tu, because Florence ama Wajiko, plan ya huyu mwanaume alikuwa tu ni kumuua. The plan was kumaliza huyu mwanamke. Because kama alikuwa sasa anasema akona kisu ya mgongo. Hiyo kisu ya mgongo ilifika aje mgongo? Alikuwa anadungwa tumbo. Ni venye tu alitana. Kisu ikaingia mgongo instead of tumbo. Hiyo kisu kama ingeingia tumbo, maybe ndo ilikuwa ya kumumaliza kabisa. Huu dem amekatakatwa vidole, like, saya kwa sawa, like, asha toka, ako out of danger. Ayuko like, akipeleka hospitali alikuwa in a critical condition, but saya ako better, asha toka theater and all that. Saya na recover. But mikono zake, some fingers zilitolewa juu, zilikuwa zimeharibiwa kabisa na kisu. Kuna mavidole zilikatika. Hii mkono iko na vidole 3, hii ingine iko na 4, vidole zimekatika katika hivyo. Hii ingine iko na 4, moja ni nusu. So ako na 3.5, hii ingine ziko hivyo. Hizo vidole zilikatakatwa aje? Hizo vidole zilikatwa akijaribu kushika kisu ama kizuia kisu ya kifua. So kama angeachilia hiyo kisu ingie kifua, then huyu madam sahii ni mazishi ingekuwa inapangwa. Who are we trusting, women? Like, who are we trusting? Ladies,
na ndo mimi nikikuja hapa nikisema mujipende zaidi, some of you mutani abuse kwa comment section, but bado nitawaambia tena, jipendeni zaidi. Jipende zaidi in a way that you will never ignore any red flag you see in your partner's life. You will never ignore, no matter how small it is, you will never ignore. If hiyo kitu imekuja kama red flag, then walk away. Just go. Just go. The other day tulikuwa na ule mhubiri mwingine bado Mkikuyu. Sikumbuki jina yake anaitwa nani. Mwenye aliua mwanamke bado alikuwa na mdate. Alimua na akazunguka naye kwa gari akitafuta place ya kudump the body. Then akadanganya ati alikuja kunifulia na akajinyonga kwa closet yangu. I don't remember the name. And I think till today that pastor na walk freely, like ni kama aliachiliwa. Sai tena huyu mwingine bado achashikwa. Wanawake tunaelekea wapi? Like, where are we heading? Okay. Si basi tu mujitole, tumalizeni wanawake, tuwaachie tu Kenya wanaume, because sai wanaume mumetunyanyasa sana hii Kenya. Kwa toxic marriage, the government is not there to protect women. Acha niwaambie guys. Ushaisikia like Arab woman amefanyiwa mambo zinyo wa Kenya ufanyiwa. Like Arab women wanakuanga protected like kitu ingine. Wako well protected by the government. For God's sake, our government of Kenya. Munajua tukuenda kuprotect watu wa Haiti. Lakini wanawake amujui kuprotect in Kenya. Eh? Wale viongozi wetu, viongozi wanawake wenye tumechagua, nao ni wengine wametana utu kukua bure kabisa. Like, tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Hii ndo kazi tutakuwa tunafanya kila wakati tunalia mwanamke amepigwa, ameuliwa, amepigwa, ameuliwa. Kukatakatwa ni kitu yenye like inafaa kufika. Like Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sahi the way fanya hizi wanaume mnaanza kumaliza wanawake. You are forcing us tukue tu malele, siwafichi. Mnatuforce tuingie kwa malele tumkosee Mungu. Juu mtu anakuamini, unakuwa wewe ndio mwisho wake. Why? Utaki mtu muachilie aende. Sasa huyu mwanamke ni mother of two. This lady ni mother of two. Alafu life yake iko hivyo sasa. Atakuwa anahitaji sasa kusaidiwa for the longest time. Na ni hivyo. Alikuwa anakula sandaka kanisani. Sasa hata hizi kuhubiri kwa hiyo kanisa juu atahubiri aje na ni mgonjwa. Na huyu ni mwanaume wa kanisa anafanya hivyo. Wale wanaume wenye wale viongozi wa kanisa wenye wewe uko hapo ukikosana na bibi yako unawapelekea. Na let me tell you, nilisemaga hiki kitu nitasema tena. If you are a married man na you are having issues with your woman, usiwai pelekea any church leader awaongeleshe. These are the kind of church leaders munapelekea your marriage issues. Instead of kusolve the issues, wanalala nao mabibi zenu. Bibi yako atakuwa analala na church leader pretending to be like anasaidiwa. Mtu anakatakata bibi yake, anaweza pea mtu advice gani? Kama si kukulalia bibi, anaweza peana advice gani? Gani? Ukikuwa na issue na mke wako, if wazazi hawezi solve hiyo kitu, then let go of that relationship. That one is not a relationship anymore. If ni issue yenye wazazi hawezi solve. Every time uko na ka issue, either musolve nyinyi wawili ama mpelekea wazazi. Otherwise kupelekea watu wa nje ni kazi bure kabisa. Jamaa anadunga suti, anadunga tai, kiatu ni ile ile, sijui kichwa alikuwa amepaka kiwi, anangara kungara, kumbe ni muuaji. Alafu akisimama mbele kwa madhabahu unasikia akisema ngaria Yesu, ngaria. Ngaria Yesu wapi? Umalaya kwa kanisa, umalaya tupu kwa kanisa, ati ngaria Yesu, ngaria Yesu. Ngaria mabibi za watu na wanayudhi wa kanisa. It's so sad. Eh? Ni uchungu guys. Mwanamke karibu apoteze maisha yake kwa mikono ya mchungaji. It's painful. Sikuizi hata Biblia musomi kwa kanisa ni kama tu ni manotes. Mtu anaandika tu storybook yake anaenda kusomea tu. Because if unafuata Biblia, kwa nini ufanye mwanamke hivyo? Ufanye bibi yako hivyo? Alafu za mkisikia mtu kama mimi siaminingi mambo na mapasta, unakuja hapa ni kama unataka kunilecture. Wewe! Koma. Wale wakusema don't touch the anointing one. Sasa kujeni muniambia anointing iko wapi? Anointing ya kushika kisu na kukatakata mwanamke. Is that what you call anointing? Eh? Utasikia don't touch the anointing one. Don't touch which anointing?
in this life guys, the only thing yenye mimi huona ni kama ni anointing one ni mtoto. Mtoto mdogo is the only thing yenye naonanga ni anointing, anointed one. The rest wameji anoint. Quick recovery to Shiku and may she get justice. I pray apate justice. Yeah.